Sasa ile kuni kuna ukomdoma tete visa, la chende la timizi, o wadua hatu, wa muda eze visa zaha. Lulise na mchuwese na ukaya. Na kwe maharaka anseta ujaneo. Osukwaneo ulisenga lijuwao, ekangu wabenza usiku kutoka uroo. Bali idaki, ya ukaya uwa choka utenida wabi, ya ime premier, uwa choka uduganda wabi, wa hele dwe, mburenda, ya waka basu choka ula sanogo. Mano, ekangu wabenzi, wala ule premier, wapana waze nsutsamu, madina, wala ule dwe, wapana waze nsutsamu, madina. Ya waka wano choka kwa wala watende, siri dugu, wala watende, watende wa roha madina, wasiza wa maka, wala wanuga, wajawa tu wa roha nsuabini, wa wanugu, wala nanyao, maka. Uga mwanao yuka basimu goza harano. Meza bakizo mbunu zina tiza emanama nuwana mama fundo tuka ukaba. Shazo na kazana shele zizi. Ususwa ndo walo manga. Ususwa ndo wana ma walo manu watangazaji. Baba nushinu idaja. Inu katuda na tebe na rodo haruma idaja. Dimana kwa mbunu na tize mafundo wajua kensi wa me unu kwa hazu. Chami maintenant que vous m'avez dit, Ikao, Gamziyenshi et Namwa. Gamza Bobanu, il est ma journaliste qui va s'y jouer, il est mihaji qui va jouer. Et c'est à vous, il est ma hasi ou zihuna. Chaounou Mwaha, et Yaoula Yasumoudi, a baillé de te défouer, Wadami. Gamza Bobanu, non, non, non. Et ma fondi, Wajie, ma domana, Wais agence. Waishie ni muhajiri waishie. Sina ubangu nafasi ni nene afungwa sundi. Bari ngena mjuhu wa hae. Au manaya usumu madina wadacha mwoni. Amzitari shobangu. Manaya izolianu wa dada ni uchahula. Gasi yabo hani. Gasi warukwe na watangu. Naguma doktori. Naguma gama na kontro handa. Nuwamda liyali tena wama gama na waisi ajansi. Nimambiani. Nifanikie ma journaliste wanuika walisho mama wakati wasuli wa madina na nipasa wangu wanageze shambu zanyu walala na wakwa jaja wa heji wa uwana zioni wa wandu wanega biza za umra wenda ulaki wa soko ulida wenda biwoja weka ansi wendesha ulai kaoni shumachili bia ala kulihani yuke na ukiri separe leo ene mbunzo umona ikao gasine listi gasine zekari kaka jali nunga ujula na mahami sanu ya prizo ya madina wa prizo ya maka wa mshanizizo wajue nonono nishanizize na mihaji kana mkela sisi wanahanyu jenamna wanahanyu wano hiyo wasomao kana uruhusu mnu liwafili ara apana mina jeli parisembuwa jaregali kwenye rolami ya lale na ulale mjuhu wa hanyu mada wanzoni fanye arawasa wanagumania wendo ijaz na wewe hizo isaya gawamwae ila aya manistatoa ila isa no ushido na uluni zilapa sabura mwasa wanagumania uka wendo ijaz ya wako shido ezadaki izo za mungu ezadaki izo za hatu sima vamana na wende mana kaza nishaidizi izi sena thumba mtishaidizi izi paske karene nalisu wangana mime zangu tisatifana jizinji Nsina bezo ya ukani hechi. Kamina bezo ya ukani fanyi hasia hawe na mna ya lasini. Gamza goba nononu. 2017 ja hechi. Hasibabu hindi. Haubirilie ni haji. Watitambi. Mimi njaba nina hechi. Sinawa mka usio. O wanama wa hezi ajansi. No wanama wa hezi ajansi na sona ni hechi no umbra. Ya objektifu ya atu. Yani sisi magamana. De mahujaji. Yaani ndo wajeni wa Mwenyezi Mungu wa ardhi ni toharifu. Zenomunga zedaundu. Na dira umbeji wa batu. Na zedaundai. Na wila na dakanzuni na umbeji wa sisi. Nezi kukana wikubani. Pasu umbeji ya wanu uje. Wajua fanya idadya. Wafikire zao fanya shedadya uresi wala wanwikao na wabali ya uchamuna. Na weyo kena ukiiri. Na kuma mruguzo wa nama. Baya ajansi na suna neji, wababa mjue, wababa sinu, miuzaba nani. Ngasi yabu ni mshie, la asire zi ajansi.
Voilà mon dernier nom. Nous avons aujourd'hui nous irons bien. Nous sommes combien là? Nous sommes combien dans la maison? Je crois qu'on a besoin de la haine. Et quand vous avez ça, il y a aucun. Et nous battons un petit. Et je vous donne une. Après ça, maintenant, dans les gens ils se font un peu d'aura. Comme on va dire, nous cadre, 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 cadre. Nous avons décidé de nous amuser. Nous sommes bien aucun. Nous disons irons bien. Baba nous sommes comme on va vous voir ta missile là. À ce moment nous disons, c'est notre belle orbe jamais n'a ni n'a mauvais ça. Aujourd'hui jazz, j'ai donc une table qui cave dans tout aussi les kesa. La voix m'ambiance on a ma nation, car on a l'homme et arbre, y a son, car et ça fera léo, sinon nous sommes en prison. Nezalunga, alors, dans ce panisa, yaukaya, arimru, wanwana zulu loba no wenji fana wazibazima, no somo madina. Sabo wakausifanya shahade, shati davasa. Abasa kasukiri, parce que yaula suundi, hatembulo suundi, kana uliwa. Yaukaya, waime, yoke na ukiri. Amzi, si nwa wababa nwa journalisti, niwa hundia lwa uzana, yaukaya, direktore na nungwa rubiyo iho. Là, nous sommes en train de jouer. Quand nous faisons un witi ou hedge, ou un witi, quand nous sommes en train de jouer, nous sommes en train de jouer. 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 Alors, plus loin, Kaya, Rizulubishia. Comme ça, vous avez un droit de situer. Héna Mahagan, un droit de tabouise. Héna Mahagan, un droit de tabouise. La raison à Zulao, Manasilasi, Dani Mahoujaj. Alors, Léon Gamadao Hedge. Donc, il y a des membres à Jou, à la Koumodikoli. Héna Mnachouani et la Soune. Yokubaliwa heji hamama misamu ya kusoma muhamzima ni kwa burebi ya heji musa uheji usijota mishona baba wana mzaza wana kukwa ho wala wala kwa masiwani wanzoa jwafanya hijajisi hao enamda ya lazimu ya kwa hudu upande mimi na kanzano nesebabi ba garjusha garjua ishele zizana ezo wakatirija uyo shaika furswa mimi. Manabano mkwansi wa leo, unukansi ya mwandongo ziruaji na utakibisha, enamna ya heji, enamna ujibalia, enamna ukai. Shaika wajibu, mkwansi wa hadani munu, ni mshahidize ni waze wangu mlabao, ni wazazaa wangu wana shongu mlabao, ni dini shahidizize, ni walo manga. Gamza bubalu, mzishi ya mshoda ukaya, izoka jazama, ni kazea. Kama shahidi zizo lo wana nyasi walo manga sena mzamo mjomdo zisha mana mjomdo waishia lele ukaya misila Faransa misila Larinyo minja staiki nikebanu sistakini la levanu minja staikini leshinu babala ilami ulasha ujau ya wakati yu mbuna baka sote tasuini shambu keno hijazi. Maja na tichindana, na mina mzee wa hamu, sika ubija ndesile kotila u direktori, ndesile kotila hee u depite, ndesile kotila u umeri. Sisono mzee wa hamu. Babu wa ya sengele bavu, niriri mezimu, haimian jushulia una mkangu juo minobi. Yomaka,
kutajorongoa kama njoo namna hangu au simwambia ebangu njoo namna hangu moroni kadembanja yahu bise chio ifanya kadokume haizo nafanya chaka chacha banu hande na mila e kama lezi kutajua ni shida e kama uyanshi hama maisha hangu edati sayo ni juwe namna hangu kwa hudu mtoli azibu hini sima biyazo lori baluka chacha hunu ulona mbea ukabale mena shaka usuweza ni jevanu nena kazo mwaru maparino neseka tasifa nehenji haa azide hiyo waninu jini sinegea dena mida mifani sasa wana jini baleka mwaru wangu wajion siukaya baleka tasifa nehenji waka basi mtu baba mjumu wangu haa yasidia na mna nezibu ya zaba lori kubaliani ukaya hejinu yo muhimu anaigaraba katika za mwaruma maneno ni utoka uzisiwa katutoka usaba lakini kama kwa ufanyaji agabi au kaza mwaruma mingabi au lozi wale wana mshwao yo kuna uzisiwa hata ukaburini na mabudu sio kiama ni shahida ya wafanya na inuge mungoni ni shahida ya shimu lolo bana mana roba kama rode jumal kaba rudu aombe waambe wasema mafira wasaina ndo kwapia hizo ndo zinatiza et ma fonte, je vais te dire, comme je l'ai fait maintenant, comme nous, Cheikh Wajibu, Rami Laneba, nous l'avons déjà suivi, nous l'avons dit, nous l'avons dit, Yahatu, Yahumu, Masiwani, Namanga, et les côtés de l'Ibadia en Zima, nous avons dit, nous l'avons dit, nous l'avons dit, et Iramuina, à mon nom. Sont-ils pris, c'est ça. Et Iramuina, c'est maintenant ça, nous l'avons dit, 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 Mnyezi Mungu ni mbinadamu alivyo nitwarifu. Yenda ya echi. Zile kuzaza kubadili ya wakano kwa badili ya maisha ya. Pasu hiyo dunia ino jina. Ikao nga mjowi yeshi wa yeshi wa doa yeshi tena. Abo gamjo tsaaswa maha. Shainu mwesha nezano. Ya umonesi. Umonesani mbabi ya zetagu. Kuzi umura. Dasinu ananyasi kao. Kwa lomanga. Na sinu wanyasi kao wakosu hundi kao esefana leo na kiba nusiwandu sawa zuko liemba bangu kacha hunde furuso ya undaparasa shalwa hunde furuso ya msafara wadani ya uja maka loru kuna uja ukamaka ule nroo vina mwogu wanazi so kazi jahea gujulisha ula shamaka ya buka kutujua ula isho ya buna na ule namna mroa jina yuzi mabdukuri mwotu kabanu waonese enam nashla shaula wala zimu shiraga uhafifu nushiti huu dhuru assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shukran misura mayad mujiri jimla wa yi shika wa shaja ula shawpake hai abukar fula tawakati inga mishewa haruma ema umumu ya unikum unkwotsu watu unkwotsu watu wuna mbakia malala ili bakia la mwano ikawa mwajogo naisa yani ibadia heji ya kijeni namna ya ufanya heji ya tartibu ya mungu ya tibayarishi ya zinambu za hanga aruma ibadia heji yani bakela bini garjoka aruma wa msafara wa heji kuhulihwa nisanku ya mwanajamu garjoka kaya mwanajamu ngini haja ya mnono garjoka ya mwibadia inu uwejo kuhenda yungu tiyakanga kwa mwaduhazi kwa mkua wale Abu Bakar juu ni sambavi namna mtayarisha haramu Muhammadu huo ikao ngine malalao ya dunia au haongei na taabu za zawadi au ndongozo sibia kwa jina wajao na doktor ikao mzima harama na dhamana wa shirika au shopanga hajj bajabu majo onesa ihawa ya he kwa hangure ndao ni tsire ndao ni starti musko kaya na bango za taabu musko kaya ili heni mru ufanye msafara wao ya juu Ubahani yao ndizo jumkini shayazi hunde namna la dunia zirenge ili umsafara wende ndio wasudi hawema mtafanya zema jizahi hawema ndio ya hunde zile mbele za zirushia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi kwa mbele dunia na akhira insha Allah hapo sura za wakati ndamiko al-ustad al-fadil Abu Aisha Abdul Rahim Haji ya jarna sababi wa pandohani za tatibu za upanga بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد سيد مدير الجملة واهي إخي ونما واهي أجانس لأجانس ناسيونال وتكفو أرجوكني هاجي إن شاء الله تعالى ومهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Elikalima ya kanuna nikuwa mwinditekelezi harumwa ya heji. Hamadu amunoso mwogo ya kangizumu himu hakuu hakuu haji. Demu ya azimia ya ufanya msafara ya kanuna heji. Wendo heji haundaya sahihimi au ya hendea fanihimi. Gamjoka heji nguzo ya sangia usila wisho simwide iti Allah subhanahu wa ta'ala alifundisha yo rimuabudie hiyo rimuabudie hiyo ida kali fundishwa heji rimuabudie hiyo abake tuide heji ya namna mudire wenye sanamu heji ni kiwa hiyo shingo wa jina وإنما يهجينا ذلك لله تعالى الإخلاص مكارفة أن الإخلاص للراحة سيزنية زحته كان روح هجي راهجي لله تعالى تكاليزي فارم يوميزي بتاكم كيزن شيلا لتساهي أمير ولتساهي مغفرة با زمي شابا Sino alura isu heji rai marankamu. Ijamanu ya mbika minyesa katumendu. Sa isu heji rambu ya mwa mesese heji za hizina su heji nchashi. Kalamono no ziji hakuwe heji. Riwono marake isu menji hakuwe heji. Nukta ni romo ni yae ikhlasu. Haizu itamano na ishiya na wona. Misila wa uzina alilagwe mihaji. الإخلاص ما مشلوه عشينا ما جناش لا لما نقولش لا إن يجاكم ركضوا كفاية كي ترتبوين لكن يفنيش يا ولد أبا حين بطر ما هو الله سنعنيه مزيا بسم الله نوانا نكلم بلمي هجمل سيو إني هجوا أجا ونرفع يهجوا كيسا ولا مينا وسي وجلوتي لا سيو ولتي ريفا لا ركانت ونروح على سيو ونسي Sono wana mshe wa shinsuji halivili na vila gani wanadaka buha wakati nzi mtana. Vizabdi liki wangu waloha tuji huwanga mizanawa. Sifanya iti suore. Na wababa waloha tuji huwanga mizanawa. Otroze wetaji. Sinungu hata siwasule otroze wetaji. Amishio kiyo. Lilo mafukoni. Sitata tinjo ofukoni wangu wakaya. Sende singuwa la wadadawai, wabanausu, ujama masoma, uwarifa, watongo pulana, ukauka uja utahengo, wehilini hulu, watulitimize za hatu, unuli jali timize za, zora misa kumwa. Sada inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kamsi na heji na mreje marufu, mweleza na mbanyo, kaishu nishambea mbea. Nga sina mahamisha shivamu, mwurejekyo sina Sayyid al-Mudir, Sika mina mzee la kafukoni, mina asuma ni wakusala. Ulaboka mwae, emiki. Na wangu la kafukoni. Mzee ya kaya, maraka ukaya, njeja njeji heji ya kislamu. Kile kani mani? Na mishu nono. Njeja njeji heji ya kislamu. Sinja njeji heji ya milanati. Asuma kusala mamaka kwa mjo, ramyezi mwadae dazi. Jaki Islam ambayo samakia wa nchi wa hane nike kustadi haji e profita ki badie nje ni hiji la Islam samba sila kubani chao hiyo masirio ama baru sijani ya kambi de mwa eso afia ya mwanio msi wa yuko mjini hapo na tuka na hiji alafu ana shambua ndu sana nje ni hiji
bukajeti ndo mama nizo zo shanga za wao swanga zinji barisha zinji ndo zinji ndakaba awa ya ikhlas yo kanara dao amale dao chituku fula mwano la ibada ubo mande jumati rendera fanye hechi hechi ino ngarara hunde matauwa na maruda maili makuu ngarau ndembo Allahumma amin. Garamu firiliwe madhambi ya Afrika na ndo wakati ra zola na wazazi wa wahuzuru mbili mkuu mtukufu zabidi manaka ya mkeha unyahelio itadahashaka ya mbabu wa mwondo wa yarengi mwondo niki wa embeo walhadi mabru laisa lahu jazamu ila itana ejinjema ya kubaliani ya ketina zinwakasi mbeo وحديث من حج فلم يرفث ولم يكسب رجع كيوم ولدته امه يحيى يسوف لو فاسي يسوف يسوف لك ما تكرر يحيى الاسلام يقول انا نفسي انا محمد صلى الله عليه وسلم جاي بدوني على زيد يا مزار يزوروا بيني تكوفي على مدير الباديه اخلاص من انجما لله تعالى سياسي واشي النقطه يا عبيلي الصبر سيرا امجوكا يا اولازيون وادي مكيسلام وهاش سيرا مفهوم مرا لمانو الصبر على طاعه الله وصبر يا جولي اتو ايام سبحان الله وتعالى haisho za ibada mnyezi mbuya rufarudisha zozoti pia ngazi kutajiwa usubira wa muha wa amuru ahla kabisu walati wa sqabila ala alaiha isu wala ngazi usubira pia itu mga usubira etu ze ehe jinga wa usubira akaya ehe jinga mjua uzama ukaya asafa rukitu watu mina minanda au minalata msafara nopande la ala إذا كان سفارة بصورة وكورها وبداني وجهه شمال نور رفاية مسفارة ونواشينا ما مليون من الفيديو يا وانا دم هرب من جنزيما إذا رنجين هو يصيب روفاي وتجد وجه من يز عمل زحاه هاو ترون وناي نولا بيزا نكنا با إحجي يونمي تحاني منجي Sonia mwezi mwana wa jazeti wafanya rangwe mahakara wojore kibishe za mwaza wata weta njisa eheji mwajia eshila maraha ya titambie komiso wa haja masha Allah mfatoi mwanyana wajori fi arma heji masha Allah ya mastere maike niyo hali kwa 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 niyo hali shauti fikita kura utambia ujutambia kama jochi ni mwongo zaeje usirie fatam au urie agence ya ubani ya baba mama kwa kwa sisi za hatu sisi elimu hizo hija suria uongeze aji homnye hamwezi bahaini wakati ujomu shimura kaya amaheji yao mushaka ono mbuna bahiba leze na wabunga zijiri wala matanga sokovu hatu sisi wawanzi isu nilake umimu miyanga kaya emu ajito jo subir ya sindu nyarwe agency ha tumsa ndo subira emana na ustad malja je ba no parna da iswa hayanda ora di kor mina erika ha mpangu yo ahiki ana baka wanjia ro to wa fo to fu ha mel kam no mangalie za ma ya dunia ilo oni mula الحمد لله رب العالمين كودون رمضان سنجي وروما يلاو شانو كايا جمهاري يدي ساونا منين يعني كسوين دا نغاو تازيلا إذا المرولا إذا من أفتاد مالجا رمضية ولا مجهية ميسي قالا كتوشي لناي وحمد الله أفن وايد نوغا لبشية وجا كودوا كبانو هجين لنا تعابو أما دوزان ونا كنسا زوزي تارا جاسي تاني ميدا يمتميزي توافن جدنسان وكتحدى ليوا ya stomeshiwa ya lakiniwa haijitao
si chaque histoire, nous sommes agents sur Radio Nambia, nous sommes toujours. Il y a un moment de la il y a pizza ou un béa en régie. Nous n'avons pas mis en régie, nous n'avons pas mis en régie, nous n'avons pas mis en régie. Nous sommes ici. Nous n'avons pas mis en régie, nous n'avons pas mis en régie. Je suis un peu plus de temps. فلذلك وانا كم قاسينا سبيرا التهيجي أنا مجدا سبارو جامع نسير من سكوشي وقوم بسيء لا دنيت من يهيج وهم بنيزم من جهة هنا وهم رشدا نجا نجما إذا دسبيرا إنك تري أراو لسيوكا وينجدوا أو ينجدوا اللهم الله سبحانه وتعالى يروي قيشة رديها تريوسيل إذا توفيقنا لم يزيد سبحانه وتعالى وما توفيق إلا بالله من الله من الله سبحانه وتعالى تشا الشيخ عالي وشي سونية أروا محاضرة بس إذا نزرع دير زكي قرآن زهو هذا إكتي عزيمي حيجي قوم هاون قبل ينزي ستاميو كدو موومبا من نزيم ويعني وفيكي شنة نهيجي نهيجي وومي سونية أروا بس أروا بيزو تنا إيه إما كلمتنا Guomba mwezi mwanjanje ya wasi ya amani. Kila nalike wenji dua kuomba mwezi subhanahu wa ta'ala yalikubalie njia mirahafu riwasi ya re'e zi anuli mitoani fuizo insha Allah ta'ala rijuela asikare nde esha muhadani mshure ndembeu esha bibi ndemafira ama namna na Ngeu je utsaze nje na za dunia na akhira ukaze ho oboju ngao peke neze za dunia ni na akhira. Moshe leo umwani la sondi ya nga si klasini. Aswa twati ti nga some so wa eluha. Waka professor wa shisini. Ya kauli so mesa hamba bwana nje hawe karu mtu harifinu. Nga mundu kaina mafalmi wa umra. Sindi kuli nga kujumba lo mafanye umna kwa madina rende makara fanyo. Haram ya yoka ya balanga huduma mweka irejeza. Wakati wa soshudia ya alkamba. Atatu yu wana namna nina alkamba? Uhime. Hende manakaya yosun, umjia umsiri na tamjona alkamba muhime rao. Mjuse manza muambeze, zedua. Gemo ndi haramu ito wawa. Ikanwa ya kamuna, haram ya yoka ya ekamu hende, Mbando ngo ya mwando ya duwa Mwone alikamba na mwime Mwombe mnyezi mwia mnike nye mbe Wohisi aadha wala hisa Wala hisa Edoe ya mbi Na mwombe mnyezi mwia mjaleni Warwashi wa sulihifu mara mnye Bayo nende mbe woya Ya dunia Rizi yombo mnyezi mwia mnika taufika Mbato njidida robla na mina mnyezi mwia mniko ya E ahir Ivan ekande ya de marfira nyezimu ya utowe omaka ha marfira nyezimu ya unikende hautimiza mambo kiswa ya hitariye waka imamu ya doa wa Muhammad al-Jay rahmatullahi imamu yi hatede haka nevi la mungu mlezi wa utose kwa pombe la vino sikivano imamu wa kislamu Owenji wa hao wabili haruma mtiha ni wa dunia. Bayi Muhammadu uja ni haka mlevi. Sikuwa la masimu anjiyo daona urundaza mpisha shahula bala. Hamunika hali. Alesha ula jusundaza hamutoziyo yula kushepa yunga mpoko.
Si on a mis la main à la main, on a mis la main à la main. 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 On a mis كذلك كي صوت يجا او ان هو غفير و بيات محمد بوجا له غفير هلا يا الله حجونا تاسي بلا ما زعما من له وزا وزا دي او كتلا كو تساو سي سينغي داو دو ما ني هلن لا مونغي سوانا ني وسيكي داني با ام دي دوسا يا سادي ني مامبي او وزا دي سي ونا سي دا ني لي با او مو ينو لي بيسو سي جيدا بالا نا سي جيدا دي اون بارسا سي مونو بلا فو سي جيدا Tikena namna ya uhara ya dhambi walijirisa kwa mwanadamu kocha na damu kwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mwemeze na mkuzi sawa ma ehjimu atauba mbunene ya tuwe haina dhambi ya kando ya kanilo na sonti pia ndani kwa sawa ya rejo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum Cheikh Oustad Al-Fadl, ou livre de Mélez ou Rissabou, et nous avons dit Panga, ou Fadi Haji, et nous avons dit Sanoktandaru, Mouhimou, et nous avons dit Ali, le Moufania, et Khlas, et nous avons dit Ria, comme nous avons dit Safaram, Mohammed Yazin, Subhanahu wa Ta'ala, Haouji, ou Yeni Aïdizin, ou Aripara, et Rabbi Akawa Al-Din, Finnasi, et Haji, et Atouka Rijalan, ou à la Kulli Tamiri, ya kina ni kulli fajina amin tunambiwa kawa umizo na jema usipia ili wajihar mahaji abaka mungu fanya haji mungu wa msifaro mga tini ya kama mungu ha mjezi musubana wa ta'ala hauji kule tumizo na mjezi musubana wa ta'ala disabr wakati mga fanya haji mga jema uda ma msifaro utuma mjezi mga wakaya ili wajidu ha mungu ika unge na zinchida abuzo nchida za mali, nchida za ziungo, nchida za ambili ni roho na sibra mliyaju ukaya mnyezi mwana ukaya innama yuwafu na suwabiruna ajiramu mbikairi kisa ukawunwa nyusubi uwanwe nyusubi uwezi wazaha wazika sana mpaka mliyafaje jitihari mliyafaje sibra mamsa farama enukta ya rarumu sadarone sadano ni mkta ya hidua ukaya dua muhimu haku wa mwaka yutu marajam khusuan marajam ni silamu ikawo mtumi hana de ukaya juhuwa ni nabu ikuwa idisha emasuri ya mtu ye destin mona jam tumaraga ma jitu ba ya rabbul qadara illa du'a kabasiro ngoi ko jo ruji shana moza jo mura za wasa wandi shiwazo zo jo badili hasa du'a lizim ngoi jo zi hawa na za wasa wandi shoka muzo harmaye o haydo de jo mura ajali ma ngoto ko yonsi hasa ba du'a zo jo badili hasa ngosi hayzo du'a yo muhim yemana ustadi ya lucio kaya rifina wichi wa du'a rahunu raigo ili mnyezi mgodo uriba maghfira ya libe rehma ya likubali tauda dirike mgulmangu wa bebo ni insha Allah
ربما فيحي بجاين ورحمة جنياني رميو إن شاء الله هاي زو جنس نقطة دار بشينزي فندي أبي سلام نحن سابري سلام بيا كوري جنس نقطة دار ويزو أبون سو كابلي لم كاوسو زي ميكرو وسلم منانا أستاذ بهايدين سيد عبد الله يجيال ليزي إنما ما يوفانيا يعيد جاهيجي فليتفضل بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم جتاسنا لسه نهيها جمبا بي منا كن ديوانبها بيبليا تقوضان وجو بيبليا بان بزانوه إليا نهففيش بابي إذا رسيها هم شاتون هنسي زيوبيا Kalau kamu tujuh segi dalam babi atau ni sama babi heji nazarmu saya heji bandar pun jem dengan bab zamanmu ni hafid fiche. Sya madam aku jadi dia hatta aku ngabo ngambil kanda ni sherehi ye heji ama baki ama ini. Di baki ada hatta ni dia nak saya ufanya zamanmu zafanya heji. Ia bili dua tu sherehi untuk safari kami. Ramun lah aku mori hatta dua suli reji komun. Dan aku minta rajin sama ni ke aljum babi ini wangua. Shuhudie zimwekawe zijoka fanishia. Yadani, ngasina umusafara wa Madina. Dan ngabo umsafara ujuka rohamu kumori kausonzi pia madeni kumbi azonesa ukamsafara shinipa nishabaya vanu nidu ambia nukiswa kwa rorijilia harumimi haji rikaulide avyo ije ya avyo ija ija amita rakauka unalimuru hemidi rikauluha senkweru Aliyamu yotabiyaha, yotabiyano, yotabiyaha kumi hajiso nzipia. Wakaizo jizo mnyezi mgu ya hansi. Baada ya wani jaripashia ambiyo, rende rure ambiyo kwa jabala shahula. Ya ambiyo ija, kwa jabala shahula. Rikaula wako umori hata, na bala wakatina kaupashia, hini kwa parense shahula. Bata wanda hinaa, wasike mtu bala shahula. Hemi kachagudugudu ze diskuti radali ya pia zutolo. Mbani radali ya hancha na mtubala. Lele pasi ambiyo ni dhuru kama sata shahuda. Zambiyo alahumia ambiyo kabano, zile zambao suidira. Waka huko kupanga za mwaza uzo nisipia. Kabatu uweji hamali, kabatu uweji bari ya mfaume hawe kada. Mgabu alo mako asuparo heji. Hili njujo mtigo leta hapua mwendo hiyo. Siparo kamadi inatupasha taksi. Mina manama mshamule. Na sikura pashe taksi ya shofero langura mdukanga manuda. Raka wangu msina mtube sallallahu alayhi wa sallam. Anisodila. Aba mwenye shimati na njaparo na msihiri uu. Zani avoke tulone saka, eka wosulimaka ngojo heji, eka wosulimaji na ngojo heji, gila demura kebeshe, yeminyo, baina hatuna mnyezi subhanahu wa ta'ala ina, wa maumiru, ila liyamudullah, mukhlisi na darudini. Zani ikhlasu muhimu, ama za ibada. Walakinu msafarao, ngarjogo halene madina, madina na mwishia, ngarjoga kimzihu, za uwaza, mwazuhunzamu, takriban, Rangwa katibuwa suli madina hata abuwa kongozi njiza madina Chaka kuzibira wakawa unju wa zono si ibada Chezo ziyara zondara zuru hubakiri zuru ye mashaduru Izo ziyara Chaza ibada mbili za madina Rungu jiladini isha ya swadu msirna mchume sallallahu alayhi wa sallam Kamchume ame mbrikao Aswadi swada harumu msiri uo ngesawa na mga swadi swada shiwi Harumu msiri minwa jina Dani ya mbra ya tira Chia Na uloji lelea yesi haya haa. Mwasabia mwamso juhaa haini wakati nendo msiri nerejei. Ikamu joshida bata la nuswalea uluhuri. Mbakate la usiri uswali nge usala uroi. Auswale la usiri. Mbakate maharibi nenesha nge uroi. Chaula utulenda norejei. Wenda norejei neleju wakali. Jumkini nute mamuhuo. Na wenju usali mamuhuo ya asuwa kudo. Tulenda norejei.
dani ba hafifishe ba juka madala na mwana na sola nifanchi ni baki hata lena fulani nza muna vumwe jesu alayi la ansume mahali minenesha ala kuli ali wa ganyatiku turzakuni hemu mjoni wa kia sehemi ya hai wakaya la ikraha fidini kabaturu na nza za mvuu madeni tunarambia ila amatu kumishahi fa atuhu mastatantu kasuma mshahi nogo na mfanyi kiasi njo njo ushinga basi la hajila dimisha asota nisivrona ze tansione ze problem za sukari ula mochi ruma ambazo baada yao ngao masjidi kuba masjidi kuba yom tume sola baada sana mabake kikao hata wazuda huni hani au hende aso ni masjidi kuba ni sawa na mpya fanya umra wa kimu au sawa na mpya fanya umra wa zima na mtume sallallahu alayhi wasallam idhani hapo maana hiyo huili kiasi kiasi rafiki inshallah taala wanazioni wa Madina ufanya chichaji wa kusashi ya mabwisi ya juhu ndalia nilera fanyi raswali alumusi iruo chika kwa chavisaidia ni mtu kwa unika mnana udara lukume mwende ya swali ya nje insha Allah utani za nunga mwuzo ziyara na mwuzi kwa jina kati muhimu rezibire ili haukubisi baada ya wale na wa Madina yodo yoka upamba usakara wato henda Maka ya wanda kuna nisao ya heji mjuta samadhi se lamuka na makani maubeanda vangu iliri afifishe mbabi nolo kaya wakati ndoka ulawama kana ndora mire maalaba u mikati masjidi mikati ya wuna kono lera pango msafara wa hende maka lera fachi ya wuma ala ya weka urate ya kutu na heji iko maala ya wesha uladimu fanya kujafanya kutu na heji bagi kwa hende arafa ulala arafa na mtuchuku meza kamil kabati bagi kwa utufelka handa ata wimbele ujaza huko mwotu kabati Yabo hamanda mwotori na mfano wakati riswali yu Ikamla soja ina Allah akbara abu kuhun Abo soja ina kwa kijarengo Nasha kafisa na kijarengo Gila ima jene takbira kujikramu Allah akbara Ida niyabo masjidi ni mifat Yabo lorendora fanye e takbira kujikramu Ida niyehechi hana namna mraru Gabo hejamao kiran Gabo hejamao furad Gabo hejamao tamatru ngari to da karma hija tamattu akayun yore zura fanya insha Allah ta'ala wa jur wasbish ida na wa hija tamattu ngari dar ma masjid al miqat la dira hirimiya e kam ra hirimiya ngabo boko ko ku juzi fanya ze no goizo ngabo boko za ho na wa she khaswa ngabo boko si ujusa ze imam za hatu ani suba ze niso wakati tu na sina wanaume wanaume wa jao bidaya ze niso kabasima kalima ya mrume na mrumshe wa njisi wao wa kinabe ya wa hao wa mrumeo wa kibali hata ritimizi za idadeka ule za libe walakini kaisa vila limuri fanyi hivya kwa masjidi mikati ya dani mrume ya uba ya mgomi bas katina rusa wa mgu ya shono ya uba ya mguo mbili bas kabati rusa ya triko hau kiloti hau la desengombi ni dani dani ngwe handa ni ngi koi koi so renga ya yahutsi ya mambo bai koi ena mna jo bona maslaha shi zingati ene mungi ne tartibu ya ye ngwa jala ngula zewa hatu ene mba kamja dawu na yarwa shi koi dani abo ujo ba shi koi namna yo ya bishe ne dar bas zinde zengwa jo ka ugaya kabati za saya kana ukaza kofia, kana ukaza kiela, kana ukaza maharuma, dazinzo mbili basi. Idhani yago, msoshelea hadisi, njubangu ministri, sedabla la Sheikh Swalihi, balaka ya poru nina Sheikh Swashaha Mushini. Eni saniona tunona tukaza kiela. Bahara nubani, wadati hana pale, banda leo nduka humpari. Baada ya nduka kaza kofia, ama mtendo ni Sheikh Swashaha. Dawa yana na nene nene mani kuhani, mansiwa mwana pali, akawa teki yeye ni sambu kaza. Ngambaki dizengombi dizinuba, kabati kando, kabati kiloti, kabati kada. Manamime katika wusa kile hofu la tenu. Baada kama na wale, ikao kana juu amatalani mahaja na kambi la mzee wa Afrika wakamwa jenu, kaja kwa kuvua mkuu, kaja na kabati special ya nikuwa Faransa ya Lubanga. Zekabati zito kama hofu. Yaweni mahalenda ukandati na zindali ya wakati uka basi kaba. Idani kaba zingozini, wakati ndio ya hirimi ya basa njise ihramu ya. Ujwele hirini, labbaika wa kalima yao, labbaika Allahumma amran, labbaika Allahumma amran,
متمتعا بها متمتعا بها الى الحج الى الحج اكان ما كلمه يا بمعنى هو بيقوم يزنگ كتجيبم باروا ولا بك الله معمر تجيبم باروا مجن فني عمره متمتعا بها الى الحج جني تليليه مكه نسترهي مكه حتى جني فني يحج اكان كلمه يا هو تشاب بمبابا هو سنمانيا ابغى يجي عندك بيزون لان اذا دي عمره يتوب ما كلمه يا لبيك اللهم عمرا متمتعا بها الى الحج نرجي زي مرابي بيوت التكبيره في الاحرام بني زادون يا ابو بيا مدو زيدي شيء ما كان تشاو ابو بكر يوسف نكان هو سوالي هو جوه بلا لا دوم تشاورا وجاري سلام ابو سوالي هو يعني مني انا نا بعد هو سوالي هو سوالي نخشو زين يا ابو نرجي زي لك انا هنا بما انت نمر لي فاض لبيك اللهم عمرا لبيك اللهم عمرا متمتعا بها متمتعا بها الى الحج الى الحج لبيك اللهم عمرا لبيك اللهم عمرا متمتعا بها متمتعا بها الى الحج الى الحج يا وقت يوز لرزان لو كنا بنغزي فاني ابو داس ابو كتب صوتي سير كنا بنجوا فاني حتى ما بنغوا bomba mbonga tumbo yake na mafuni hata wasulimaka. Wasulimaka makana